na wangano lila sifakuti ajapa anye na prositi kuma jache kumika masako na wangano lila simu nituzua ya nomba kumwita mkwa ya nomba na kwa kamani. Ututi wa Chuma ula ni presenter wa Kamba TV. Nuna wikiye na ukuna interview Franco Kisasi. Na pia nuna wikiye na ukuna Anita interview ula ukwasia ni mwitu wa Kisasi. Ya after interview isu mundui Ututi wa Chuma nundi bandi ni wa Facebook page yake. Na andika post ino ila ni ngwamba kumisila na yasio and I quote. Anita, Anita, mzai kitungu flango is willing to have a joint sitting with you live on Kamba TV before Monday. He has no bad intentions. Please, avail yourself for that interview. It might change your life. After DNA, hakuna kitu atafanya mbaya. He has promised. Ala muvidete kana kau pipeline. Muka umilie, muka dhamisie utuku na nimweka na hii end of quote. Nukona kana isu niyo poste yake mundui Ututi wa Chuma. Ovala nukona nukwasia kana mundui flangoyu. Niweti ikilile that no the ena joint meeting kana interaction ena Anita. Ya ula nimwitu wa Kisasi. Ula unaumili na kuwasia kana mwitu wenya. Ni wovetu ena kana awikie na kuovedua ni Franco. Kisasi obala pia ni mwono ni kana Kisasi nunadi na iye kana usu ni mwitu wake. Yana nukona wata tenipali kayu ishu ya kana na wabikie na kui kwa DNA na icho ukona mundu Ututi wa Chuma nda request Anita withie ni wabikie na kuwa pia dini wa interview isu. Ya ino ni ishu kana ni family ishu yina a lot of interest na andu aingi na umainde na react about a story. Ino yonde mama ni ambia tamwaka withie ni abika va evikete. Na nengi kedha Kisasi nubikeye na asia nukweti kila vekwe DNA ni kuwate UA niwe kwitha hii chance kana opportunity zio yake Anita kumila na kumake sure that DNA isu nije kuwana nundu nunewe kana kana nunavikie na kuwasia we ni mwitu wa Kisasi na iwe si kana Kisasi ni we ide wake. Yaso ni tuitha tuteletu ni kana Anita na ukupika kwa pia ndini wa sitina. Isu natuwa kuwata more update to make sure that nituendea na ukuwetia na nikuwatia family ino na ukupikia na ukuwata solutions. Chama nina kutawisi kila family. Either na mawito o amayo. Anyway, guyava ni Afro David TV na ipongwetea all the trendy topics from Cumberland and beyond. Make sure that ni wa subscribe dini wa channel kiki tunikenda with ye ni tuendea kuyana ovamwe tambai. Thank you for watching. Thank you for the support. Tuithiane video ni isu ingi. Bye bye. I'm out. Ila wogie kwekitho interview kwa kulwe mumba ewe biswe ni chau. Waisi mumba ewe biswe ni tuatu nini. Tuthau kana Kendall. Na kesista wakono wa baby send mumba. Na nenda undabia kitu micha kukuwaka na nichao. Ika kuendo vida nundu ila uvida sista wakono wa kuthina. Nenda uwe the way open. Uwe tekila cha tumie umova. Edhati wa baby send mumba nundu katika interview. Na isia wa itie. Nisiana siya baby send mumba tiwa vya mumba. Na vingwa pa nrumu etete. Na nrumu wabethete. Ono yutu unena ba nrumu ete prison kumwana. Mundo siya bunzi ino wa mwabe thisiye muito no siya ite. Ndwe si undu kuthini ya kuni ya nakana kai. Nikala wati ndwe si keki ya chau. Ndwe si kasome ya chau. Nanyi yungu kai ya ndwe si ndu kumawi ya mwa. Ndwe si ni vamo mba chau. So, daddy kendo sina nasiana. Wadhi usuwe tukisa nesa. Kila chileo tukunu kwelewa ni chau. Nundu ni winete nina wona ndino otanda di.